Wakazi wa kijiji cha Bondeni eneo la Kajire katika wadi ya Sagala eneo bunge la Voi wamelalamikia umiliki wa sehemu ambao walikuwa wanaendelea kuitumia kama eneo la mwananchi, na sasa kuna mzozo baina yao na kamati ya shule ya Kajire, na sasa wanataka viongozi kuingilia kati ili kutoa mwafaka wa eneo hili. Na sasa tupate baadhi ya kauli zao katika kikao ambacho kilikuwa kimefanyika nyuma yangu, ambapo wakazi hawa wenye kijiji zaidi ya 300 walikuwa wamekusanyika hapa kuzungumzia swala hili. Eneo si la shule. Wanaoleta porojo wakisema ni ya shule, hao ndio wanyakuzi. Hatuwezi kuwa wanyakuzi watu 100, alafu wale wanaodai kwamba tunanyakua ni watu 5. Wale 5 ndio wanyakuzi. Tunazo habari ambazo hatungeziweka kwa media, lakini ni kwamba walikuwa wamepanga kuweka sehemu hiyo fence. Na tutaki hii mambo iingie kwa watoto wetu kwamba sisi tunapigana na shule. Maana sisi hatupigani na shule. Tunaambia serikali hivi. Wale wanaoleta maneno kwamba sisi tunapigana na shule, hao ni wachochezi na ndo wanataka kunyakua hii eneo. Tunataka kutengeza modern town hapa. Tunataka kutengeza ICT center hapa. Tunataka vijana wetu tuajiri kazi hapa hapa. Sasa wale wenzetu wenye hawana maono ndo wanatupiga vita. Wananchi hawana cha kufanya. Ploti za baduka hakuna. Tuliambiwa ploti zitapimwa, zimeshindikana. Hatuna mali popote pa kwenda. Vijana wamesoma, wana kazi, watakuna mali pa kufanya maendeleo. Tukasema heri tufanye nini? Tujisaidie. Sasa leo hii tumeingiliwa na changamoto. Kuna mfadhili anatoa fensi azingire hapa ili tukose. Tunaomba serikali, viongozi ambao tuliwapigia kura, tukianzia mheshimiwa Mwambi, tukianzia Chome, Maruma, umenrep, hata wakujua mahali yako, hata rais mali yako asikie sauti zetu. Eh? Kwa nini sisi tunafinyiliwa? Watu wa Bondeni wamechoka, tumechoka, tunataka tuone maendeleo yetu pale. Tunakataa kufinyiliwa, tumechoka. Tumechoka, hata siku ya leo tulikuwa tunaona kama tutaletwa hizo polisi. Tukasema zikuje ili tuje tubebwe twende sote twende kutetea haki zetu. Sasa tunaomba habari hizi zisikike kwa women rep, kwa msee, kwa mbunge, kwa gavana na mwingine anaitwa nani? Seneta. Wasikie hata mzee mwenye huyo mkubwa huyo. Ruto asikie. Ndizo kauli zao wakiendelea kushinikiza viongozi wao kufika hapa ili kuweza kutatua swala hili ambapo limekuwa kero baina yao.